Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is DJ Jojo, kama kawaida. I'm here to share with you another new recipe ya kupika pilau. Tunapika pilau leo, so just join me. Kama uja subscribe, please subscribe hapo chini. And if you like my video, just give it a thumbs up. Give it a thumbs up. Subscribe. Karibu. So, hapa niko na mchele, 1 cup. Niko na nyanya mbili nimechemsha, hazi nimeziboil, ndo nitoe hizo ganda za juu, alafu nizibonde. Then I have, niko na dania na hoho. I got kitungu yangu hapa. Na niko na jinja na saumu pamoja. So, pia tuko na waru. Na tuko na nyama hapa tumechemsha. Sisahau, tuko na nyama hapa. Before to forget, tuko na pilau masala. Tutaanza kupika kitunguu yetu. Tuweke mafuta juu. Mafuta hapo. So, let's make them either. Make them golden brown. So from there, to make us some yetu, na jizo. Tablespoon.
our salt. Of course, the salt. Tumepatia time. Wow. Mkishati kidogo. So from here we cook on low heat. Moto wachewe kabisa. Uwezi kuwa sapo. So ni kuifunika ndo zikauke nazi vizuri. Alafu we limit the heat. Wow, this is the outcome, guys. As you can see, like it remains a vizuri, a dismal arrow. Now, oh, you should try this at home. You ready? Chef. So subscribe opportunity, guys. See you in my next video. Subscribe. Sisa how subscribe opportunity.